Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Jina ni Angelina Chie, binti kutoka Kimagambo. Nimeolewa kule na Gembe. Yesu aliniokoa. Nimeinuka nishuhudie. Niliolewa kama niko mzima. Nilikuwa mzima tu hivyo. Nikazaa mtoto wangu wa kwanza. Nikisasa uwe mtoto. Shetani akipapa liniangukia. Walijaribu kunitibu na watu wa Gembe. Wakapeleka mganga. Anaitwa Aida Soklo Okpeji. Akija. Akilesa mume wangu. Aenda nunue mbuzi. Anakuchanganya na dawa. Akishani dawa kwa mapua. Nitapona tu. Ndi mbuzi linunuliwa. Alikuja na usiku. Akachinja hiyo mbuzi. Akachukua ile kinia ndani. Akachanganya na dawa. Kabla hajaniweka. Akaniweka kwenye kitanda kwenye chumba. Yaani uchi ya mnyama. Kuna vitu alikuwa kinieleza. Nilikubali yote. Nilikuwa nataka uzima. Alichanja mwili yote. Akaniweka hiyo dawa. Akasema hiyo mnyama haitabaki. Anaenda nayo ikibaki. Huyo ugonjwa itatoweka. Alibeba na akaenda nayo. Ugonjwa ilisindikana. Ilisidi tena hiyo. Nikashika mimba na mtoto mwingine. Nikana hiyo ugonjwa. Sasa imeongezeka nikakuwa mara 2. Siku kutaa mtoto wangu huyo. Ilikuwa siku ya Jumatatu. Lakini mgongo ilikuwa imejaa. Sikufahamu kwamba ni uchungu. Mama alitumia shilingi 10. Yaani na chakula. Nilienda nikaruka bila step kwa nyumbani. Nilianguka chini. Haya yote libaki hapa. Vile siku ya Jumatatu wewe ukapata mtu kwa nyumba. Nikajaribu nini nyumbani. Mtoto alitokea hapa. Vile nitoka nianguka chini. Ikipapa kianguka chini. Ajui mara na kuangusha. Kichwa ilikuwa inaniuma. Mwili unaniuma yote. Vile nilisikia hivyo. Yeye alibaki hapo. Nilienda nikalala. Ikifika jioni nyanya nakuja. Akasema mimi ameitoa kitu hapo. Akaenda akapata mtoto. Akaniuliza umeshajua sasa. Nikasema mwili ni mwa yote. Akanipatia yani dawa ya placenta. Akishatoka. Kesho yake kifika siku ya Jumatano. Baba alisikia neno. Alikuja kunichukua. Petu ni watu wa roho. Nikasanewa kanzo. Wakaanza kuniombea. Niliombea wana wa Mungu. Nikaenda kwa udongo mango. Nikalamba vumbi. Hapo nimeanguka mara 3. Wa udongo wakunguka chini. Unachapwa. Ile nabisi mdogo wetu tunaregeza. Wakarudi nyumbani. Baba akanipeleka kwa muombaji. Akifika kwa muombaji, akasema nikatira isi. Malaika ya saa 3, saa 6, na saa 9. Mtoto atapona. Endo nunua msumuna vitu mazuri. Na vitambaa tofauti. Baba alienda akanunua. Nilienda kwa nyumba ya maombi. Nilikaa pole na mtoto yangu. Ikifika wakati kuja, akanieleza, weka mtoto chini. Nikadhania ya kuniombea. Alinisisi naye dhambi. Nililia mpaka asubuhi. Ikifika mchana hivi, baba alikuja. Akasema unaendaje? Akasema sijalala baba. Huyu amesisi na mimi. Bibi unafanana hivi. Bibi yake akaja. Akasema msana yake mlilepa na mtoto asubuhi. Baba ni mkali. Akisikia akatoka. Akabeba mtoto. Anatoka nyumbani kwetu. Akaelezwa. Sasa hiki mtoto kwa ndeto atapona. Nikafika kule mlima. Mungu. Leo nilifika. Nikasema leo napona. Nitabali
akuni kutachako Nesema ndapona. Sama na chipuku niduka Wakati pia kondeta. Napuka chope hiyo Nikade kwa nyumba. Ongera unika Ambapo jangu kwa nyumba Akakaa kwenye kiti yake na maji yanachemsha kwenye kona. Wenye wamekaa chini hapa wako na makazi tofauti. Unakuta wengine ngoma kama simba, ana mwingine ni kama kitenge. Akasema leo nimepona. Akasema baba, enda ununue msima moja ambapo nakala 12. Anaenda kule Kisumu. Baba alienda kanunua. Akaleta msuma na ngombe alikuwa anataka. Wakati kata maombi ikachukua alivitoka akachukua na maji akanichapa naye nilianguka chini. Ndio wale watu wakaniangukia. Hata Mungu nilisikia machungu, nilifanya vyote na wakati Shetani alikataa kutoka. Nirudi nyumbani, wakati naingia nyumbani akasema waambaje hawezi, kuna mganga kule Sapa mganga wewe atibu. Nikapeleka kwa mganga. Wakati kwa mganga akasema leo napona. Mganga akasema nasikia ili utataka pone. Anataka msichana mwenye masaa 3 ambaye hapa kiuni amekufa kwa siku 3. Unaiosha maji maji na kibuyu unaleta mchanganya na dawa, anakunywa hiyo dawa hiyo. Kuna mama fulani alisawa sana tupu. Baba alienda akasema alimlazimisha na siku hizo hiyo maji niletwa ikachanganywa na dawa. Yaani maji ya maiti ukinywa anadhani pia ukufe. Hivi nyumbani ugonjwa usenda kwa kawa niacha ili kataa kuniacha. Nilimaliza siku nyingi kwetu. Mama baba alikataa zuri game. Niliacha mtoto mmoja kule game. Mama akasema utarudi game. Babu hakuna nje kuchukua mtoto pia mwacha huko. Hata ukifa nitakulilia unarudi game. Siku moja hiyo sisi tukaenda katika eneo lingine. Ilibidi mama akachukua binti ya mbiga akaficha. Wakati nilipiga kule game akasema apika sababu damu yangu nilinyuma ikapaka kidonda maji na tirika. Lakini Mungu alikuwa kilicho akapigwa telegram haraka ili kuja kunihamisha sababu nilipata Mungu ambao ni tima hana asasi. Wakalmali alikulishwa akuja kunihamisha, wakuja alikuja kunihamisha akalea kwenye boma hiyo nikasaa watoto wawili akasalamisa sisai akamumbia sasa kwa kama sasa utakaa karibu naye chukua kitanda na mata hange juu akapaa jambi na blanketi ndogo magi takuweka tumakreske akirudi Kericho hakuna chochote. Nikaanza kuteseka na watoto lakini nilikuwa nikiiba na uto nilitembea na kwa ufunde moto niliongeza mameosa takina tuweke atie nanga kama nifunga kwenye nguo nanga bega natia nguo pia ni moja kagora pi yeye kaanguka chini na ikunyia na ikochelea ponda neno nyipenda nikiona tata mapati uduo wakati yangu merudi tuna na bibili au woto natoka ukaka nojoni nikiingia kwa nyumbani nikipata ugali kagora pi kabla sianguka chini napelekea tatangu ili vita dunauma wale nakuma samba la watu wanakuna viati wakaitwa jina ake watu wakama ndege alikaitwa uma katika eneo wakati liana moshi itake nisikule mali kukula na hakuna watoto ulikuwa nikiona siku moja nilikuwa mama fulani walikaa na wageni nilipigwa makofi akasema nanuka naibisa wageni akanishika na nguvu akanipepa nyumba nilipiga kile kwa yungu niakaba kila nje. Siku moja Isaya sasa kuna njaa
anatafuta mayai ya ndege. Akishakuja anafanya kutoka, anasema matumbo mdomo na matumbo mdogo, anapanua tu watoto wao. Hakuna zingine lipo nyingi, hizi ndogo ndogo wanaua zingine nyingi, wanapata watoto wao. Sengine wanakula hivyo, wakipata viazi wanakula, nilibaki hivyo. Atulikeni kwa mtu hata kuketi sikai, wakati nimeonwa akamwona mamaka wanawataka uniache. Hakuna mwenye kupata maji, kama niko na kiu hakuna mwenye kupata maji. Wote walitamaka wote, kakoje na jua ntabaka, kaka mumaunga ntabaka. Nilibaki na mtoto wangu peke yake. Hapa siku moja nikakuja katika mtoto wangu wote, dudi nimsika yote, wakibarika kwa chini, wakatawasha madudu. Wasangu akirudi anileta mama wite mbali kwa kwetu, silikuwa ni dudu tu. Nikasema sasa hebu tawaye chambi kakuta dudu kimoja chini ama dudu tupu nikuni nipaka tupula kutumia kwa Mungu. Mungu mali kamala yake hawali kada kauli sanu kiangu meshuka adela yangu mekuja kene tege ya kipangu nena motoni watoto wafuta nime kwenye maji watoto nifuta. Nikasema nikakuka nilina amani na umakila pahali hakuna wanapata pumziko. Mungu alikuja, wakati wa Mungu alifika, wakati Mungu alifika, mama mmoja pia alipelewa makelele ya kumugua, msimaji yake pia akaugua, natoa injili ende kwao, asaidie kwao. Wote kwao walikataa, wote kia watu maa wengine kwaita na mtataka ni kwama. Nilisikia wakisifu Mungu, watoto wananieleza wapo wengine kunyuka machali na wanalia. Nikasema acha niende nione vile wanalia, mwili imenichosha, nasikia vile wanahubiri. Wakasema mama tena walesa kile nilifanya sikupiga magoti, sikupiga magoti. Hapa nasema hapa tena kuliko tena. Nikisikia hivyo nasema kesho mkuje kwangu, wakakubali. Nikaenda kwangu, siku hizi kulala. Nikasema wenye kana suti wanasikia raha, wanakuja kuniombea asili wakora tena. Nikawaeleza kwa nini. Kesho ikifika asubuhi nikaanguka chini, wasilamu ikirudi nikasema damu nauma, wengine watakuja hapa usema asiko kabla sijatoka wameingia wakati kwa nyumba yangu wema kwenda kutoroka. Nikasema mnikutaje, nikasema ni aje, nikasema leo ndio mgonjwa anakuja kwangu, wacha nieleze watu ndio wagonjwa. Hakuna hata kiti, walisimama kuna kiti, hakuna kiti hata moja. Wakati nienda akasema msemo tukuje, sasa tumekuja. Nikasema ndio wagonjwa, wakasemaje watu ndio wagonjwa waombe mwende. Anasema kile na kufanya moyo wangu nasema, anasema yeye sababu ni mnono, ananijua, itamshika na tai, atakuwa mkononi mwangu. Akajaribu kunena nami, akasema wewe uko wapi? Nikasema tuko mahakamani. Mama uko wapi? Akasema uko Kericho. Nikama mbaka chatoroka, nikawasa nikasema hivi, unataka mnamwona? Akasema yeye ni jana, akasema kwa wangu hawa watu hii ni bila kipofu hapo, wasemi neno wacha ni walete waende. Wakanisemea Biblia nyingine,
Unasikia ndio magambo. Moyo muda ndio kichungu kwake. Lakini mwingine anaweza kujua. Nenda kana na masangu. Nikadi kwa masangu. Nikasema tena masangu. Nikasema niko na ugonjwa kipapa. Akasema mbona dawa? Amri kwa magambo. Akakana mazawiki. Lazima kipapa itoke. Nikasema yasema nini? Ndio kusika. Masangu ilikuwa 11. Wakati kwa nimenyosha mguu nikakuta wanaomba, nikamuuliza hii nyumba mani yuko ni ya nani? Nikasema hii ni nyumba yako. Na huko ng'ombe naitaje? Nikasema mimi ni mgeni. Watoto wanaangalia. Anasema watoto wale ni manani? Akaita watoto. Akaendelea na watoto wakiwa uchi. Nikasema wasi watoto wangu. Mama kuna kuchafu. Wasi watoto wangu. Adambo yasmini adiambo. Alayo mbuwa pia nasema ni uma. Mumi ni saya. Ewa ni levina. Akasema mnafana nache. Nikataka kisikia hivyo. Wakaanza kulia. Wawili nauliza. Mwani kula nini? Hakuna kwetu nikula. Wale tuwe kula na ngwe. Akawanulia vitu. Walirudi. Wakati wali wapenda Bwana. Watoto walipika. Mimi sikukula sababu wakula kuna. Walikologea uji. Wakati nenda hivyo. Akanieleza. Ukofu isapatendeka. Kuna kitu. Roho Mtakatifu. Akauliza Roho Mtakatifu anapataje? Nilitafuta. Nilishinda. Mwana huyo. Na mwana bondi. Na mwana bala. Walikuja kwa nyumba yangu. Nikaenda kama mmoja. Siku hiyo sikuwa na kitu. Wakati mwingine niliingia. Wale kama mmoja. Nasema mmoja wengine nakuja. Sina unga. Sina chumvi. Sina chakula. Mama anteate. Nenda kupika. Wakanipika. Nasema mwanangu. Wote wananiacha. Ataja Mtakatifu. Nikisapika ugali. Nikaenda nikajindagilia kwa mlango. Nikasema leo mtaniacha kama sina Mtakatifu. Wakaanguka yote. Wakatoka nje. Wakaomba kidogo. Mimi nimesimama hapo. Wakirudi. Wakasema kwa tete chini. Ita Roho Mtakatifu. Ita Roho Mtakatifu. Nikaita. Nikaingia kwa moto. Nilifanyika sijui. Nilifanyika sijui. Kama nilikuwa sijui. Roho Mtakatifu huyo. Usinita. Isani